Cara, vai ser bonito, peguei. Deu o que aí, vi? O cu! Uapi! Wote mimi nawapiga picha hata wewe wote nawapiga picha. Tuwe picha mbaya. Yaani usijali. Wana nijua wenyewe. Befundi tena. Sasa hapa mmoja mmoja. Namfundisha mapozi kidogo. Sawa. Na makiro kidogo. Subiri basi. Mbona kama hivyo? Kani picha sina taa hivi. Basi bana. Yaani nataka mmoja kupiga. Ni pozi kidogo. Ah, toba sana basi, toba sana. Ah. Kama naziona vipi? Kama mama pozi unaweka. Sasa bora unapiga na kali. Natafuta picha kali. Sasa posikia. Geuka hivi. Wewe dada geuka. Wewe dada geuka. Wewe ni angalia. Ah, wewe asigeuke kwanza geuka hivi. Mimi dada dogo kama majini. Ah, hivi. Picha kali sana hivi. Wewe kweli. Dada unataka kuniangalia, angalia kule mbele. Safi. Sasa brother hapo hivi. Geuka huko. Geuka hivi. Wewe tena ni matako yangu? Ah, si nataka picha kali. Yaani kuna chata la nyuma eno hivi. Eh, nani wife wife. Sina kuangalia. Eh, au usiniangalie angalia uanja kule. Unataka picha gani hiyo? Picha kali brother usijali. Picha kali. Basi fanya haraka nikuambie. Sawa. Bado. Unajua hii? Bado. Hii ni kula na kitu.